omukagaze kuzikute mesamana ku muziki bana babo kunyama family ye labawase nzajita tafana mbonoba mbano mwanjita enyama yame kale la kapi ha sia ene mabaka sende moyo bidi ebiri kilo ebiri ebiri etatu mpaku kilo munamo peyo ku kilo musatu kuweleza njate nyama nkale ata mlio kutoke kutoke mwenena ebulete mukaga musanga nkale musai ate mwa mlio mukoko ne koko sai sa kisa kutunde sa tusa kisa bona buyuwelo bona kutusa te kufunde no mwa utade utade mse na ngina tava koko umwa fanje bana bate mese nyama ate mukaba babowa kwa bobo bana kwa bana tamba ndiba wete mikono uma mse Ngokumyo mulimu kulike kisibo Najete chibadde chyangu Ojiya Uma wajita Ompira kwa Liverpool okula Ompira nakula Tegwali mwa Yero okusiri kuri nyumba ya mpira Uma ngokumyo mulimu Wewe kusiba munna Na yoli ne tempu ma Mzee abantu ngapo betweta Ati ndakumbulo Eta Uma Kamu wazi katika kumbuzi cha kilo ya mwiko yona wa miyani tuwani chichate umani wanyo mse hatu mtuwani wanyo kile yuna yuna kukuru na wikuru wabisi unako umu na wikuru na wikuru tukize ugenda na kukwa utonye mune uba mule ibanda kama kukuru mule mwuzi nenda na mwe chitu na uchi mule kato kukuru sabu Kati ulimba kuma Olo mbibuno mbibu kwa Ose kula nyama Kade mpare kile Kade Kutemele Mwese chini na kutema Mati mwena kubadote mende mwumba nyachi Inyame singa ya Chabani metuwa lida baganda Kade me Mwene na kutema Hiyami yesala Wabula mwema rujia kupita waru gezi gezi Esa kusina jendida sama Mwema wali kufumbi nuna jau Yatonda abantu bayita bakika banyarwanda bade bakola sente. Kabene nyiri wole. Atiba agaliza. Osobola okujjana ngajivuga munyarwanda. Nawe mujja naye opangisaji wanaija anga ali mu Uganda. Nawe so mu Uganda tine yagaliza. Te ngajokola abanyarwanda. Ne wafuna sente akule moto kanga ya. Yeka. Nata teka koja teni nyanyi. Atina atiti. Omuganda nagula. Stareti, inajituza heli na Itisoka Katolu wangu kufe masake ya soko karwela Agea faruro Waba mchiara kane katonda na mwabu Usile kuhi Nika kutela kumu gambo na kuneni Mwumofuna Nga wajiwetano mwana kasa ya Itisoka Nabana Stareti Chofura mwumukuni umunyanwanda wabaji umunyanwanda Okuma nyo baku umulama Wabaji umunyanwanda mafuto umulama Umunyanwanda kuchiga mwesta wawasta Naba wajiwa Tafana mwoto kwa mzee jibari sewa Kani na ite Tukusele mwoto kwa Teka mwemi tuwa nusa Tafana mwoto kwa Teka mwoto Tafayo mwoto Ogo ima muna asuma gila nusuma Ogo mwoto kwa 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 mwoto Corona kati ya jogo mwa mafuta. Maana zamaita muhimu kati ya direta no manyanti asi. Noloza kidaba. Abera nino nalengera yendala. Oya feyo nawe. Kati oya akora choya ali maso. Muri bana mwatento mere mutomere. Sasa akora akora. Mukire na mwa feyo lokoro wali kulembalasi. Yetu mtingi nese ya. Ali kinyika kabino kubekombe.
mubireke nga government yene tufuze bubi. Afuka spirit. Nzese kunywa supu ntigano maluma. Wani ya kulikeno weka. Mureke na mwato kutiko mkonyelo wa manda nonde bijaja. Mufeno na mwono ba hindi lisa na ange mbitevu. Kale sende ya mwono. Nako wese kemu. Kama fubu koma mwabachi. Nyango. Muli mba na mwono. Uzelezele. Uchawu kese. Nga nyinge nzira nyo uza sidaba. Jewa. Siku tomela. Jewa liko sende. Kale jewa. Pukutele mwumeka. Teka mkana. Kati obo ya baba. Obo ya wabu nangalinda po. Nanjia. Okumanya magezi. Onyigala. Wanogoi wakuna abazi somuwa. Uze imaliza. Imaliza. Suwiza anti tonku mye mpeo. Uba dola kumita. Kaji. Jangu kwe okua. Amala kwe galina na alo na alo kila na. Jangu kwa kwate. Jangu kwate. Ine kwa tamunya kari. Jumanise. Omuli mwe kampala kwa fuga kwa mwana. Ino ya eka kwa hindi ya seo mze. Eo. Kibati ina kujia. Nata siku mburi ya jori jimnayita. Watuna mafuta. Ninomri kwa siku kwa sama. Kale. Ino yukano mkaku ogenda siga lori mkaku. Mze imaga na jitawe. Mwa fwe tutunja kura chini. Kale. Na ya tori mafuka mtu. Mpata ya siku mika. Kanana. Ok. Nasi jayo. Jamu ni ambe. Na kumula na kuwa ndoge na nolo za kwetu baba mzunguka mwalisa saba